ili mpate interview nzuri kabisa na promo ya kutosha. Vizuri mno. Msanii ambaye hujarekodi. Ndio. Hakikisha kabisa kwamba kibati cha Uruguay itakupa nafasi hiyo. Kwa sababu unapokuja na ngoma unazo kichwani, ndio producer huna kurekodia. Yeah. Tashanga unakuja poka pata fursa zingine nzuri kabisa. Na si kwa wasanii tu. Ndio. Kwa ma DJ, ma producer singeli, yeah, video vixen, wale madada wanaocheza, yeah, pamoja na ma director. Yeah. Wote na wauswi. Eh bana, meneja Chacha namba zake ni rahisi sana, ni 0688 14 78 87 ama 0653 32 36 77. Bwana, mimi nitakushangaa sana kama una tambo, una smartphone na kutosha, alafu bando una zubazi, alafu bado hujaingia kusubscribe pale kwenye YouTube yetu pale, yeah, kibati cha Uruguay. Lakini pia unaweza pia ukatufollow pale kwenye Instagram yetu kibati cha Uruguay. Safi kabisa. Hebu kamata tambo lako bana, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo Watanzania wanapenda marudio sana kibati cha Uruguay. Sasa marudio masaa marefu sana. Sasa kirefu cha kuku, baadhi ya vitu tunavikamata kidogo, tunavitia pale YouTube kidogo mjini, si unajua? Kwa wewe unaenda pale, una subscribe pale, unaendelea kupata burudani nzuri. Unaenda na, na namba ni hizo 0653 32 36 77 ama 0688 14 78 87. Okay, sasa kuna msanii wa singeli ambaye ameanza game lake akiimba bakora. Yeah. Na ameanza kisela sana. Akaja baadaye, yani kile kitu ambacho tuliongea mapema hapa kidevu cha kuku. Ndio. Msanii anatakiwa awe na sifa zile. Katika wasanii ambao wameweza kufanikisha hiyo, ni huyo ambaye tunamleta sasa hivi. Yeah, lakini pia msanii ambaye kwanza status yake haijawahi kushuka. Kwanza akiingia stage ni yeye wanamuita stage killer. Maana yake ni mtu ambaye hukusanya audience na na kuipeleka vile anavyotaka yeye. Yeah, yeye alikuwa na upinzani na Kidene Fighter. Ndiyo. Wa kwanza. Ni wasanii wawili wa kwanza ambao wameanza kufanya bakora na kwenda na mtaa na kupambana na hali ngumu sana ya mtaani. Na huyo tunaomleta kwa kweli ni msanii ambaye, na katika wasanii wasafi wanaojua kupendeza. Ndiyo. Unaambua unyamwezi ni mwingi. Lakini katika msanii ambaye sijawahi kumkuta anagombana na mtu yoyote. Ana mambo hayo. Yaani kazi juu ya kazi. Yaani huyo bwana tunamleta sasa hivi, na yeye leo anakuja kutambulisha albamu yake. Ndiyo. Na katika hiyo albamu yake nadhani tutapiga naye mastori, kwa sababu kibali cha Uruguay tumepata hiyo bahati. Ya. Lakini pia kama ukimfuatilia kuna ile Cheese Again. Sawa eh? Kwa hiyo kama Cheese Again, kwa hiyo moja kwa moja tutajua kitu ambacho kinachoendelea. Sawa. Kupitia hivyo. Sasa nani anayekuja kwa sasa hivi? Anayekuja kwa sasa hivi Madam Music. Ndio atamleta. Atatuonyesha kwenye kioo pale, kwa sababu ana EP yake anakuja kutambulisha leo. Nadhani ni album, ana vile vile ana tiza yake hapo kidogo. Ni mtu mmoja mbadi sana, kwanza handsome boy. Lakini pia ni kijana fulani hivi ambaye apendi makuu. Kwanza handsome boy hajaniunga mkono. Ndio, ni handsome boy. Mnyamwezi fulani kama anaimba. Yaani kama msanii Nigeria hivi. Lakini hatumjani jina kabisa mbaya hivi. Hatumjani jina. Ni fulani vile. Madam Music. Atuoneshe. Tuoneshe Madam Music, tumuone huyu mtu ni mtu gani huyo. Ni nani huyo? Wanamjua lakini. Lakini sawa. Wanamjua. Madam Music atuoneshe. Ni nani? Kuwa elasina, baka kinefo original, mama original.
sita unijino. Sikia, unakata nyumbani kivipi? Unakata machizi kivipi? Umepata ni sugar mami kivipi? Unapenda ganda la ndizi? Cheki wona sawa ulipotokea. Ulipotokea watu ulipotokea. Ulipotoa wona sawa ulipotokea. Tena walijitahidi niliwapenda lakini Mungu aliwapenda zaidi. Watoto wakaidi mfano mtoto idi amuwezi kufaidi mpaka fike siku ya idi. We satu fake life kwanza tupo original. Satu fake life kwanza tupo original. Satu fake life kwanza tupo original. Satu fake life kwanza tupo original mpaka kidevu original. Mama original we mpaka kacho original. We kila mtu original mpaka fike original. Way. Hold on, hold on, hold on, DJ. Yes, sir. G. Ewana, huyu ndio Konki. Umarikani mwingi. Umarikani mwingi sana. Umarikani mwingi sana. PK, Mr. Konki, mzio kuondoka na kijiji. Sasa, PK, yeah. Katika miziki wako uloanza. Kabla ujaenda huko. Cheese again. Cheese again. Wee. Cheese again. Cheese again. Yeah. Hey, nimeona pale Cheese again. Pale Cheese again. Ni album Cheese again music album 2024 we taking over. Yeah. PK. Yeah. Umeanza mziki wa kibishi sana na ulikuwa msela sana. Umefikiria nini? Maana leo tulikuwa tunaongea sana na wasanii wa singeli. Yeah. Na katika mifano tumekutaja. Ulikuwa Mnyamwezi, umeanza bakora ngumu sana lakini sasa hivi Umarekani mwingi. Yeah. Ukohofia kutokana na mziki wa kwetu? Yeah, hiyo inaitwa ubunifu katika kutengeneza content, unajua. Unajua mziki wetu ambao huwa singeli ambao unasifika, singeli ni mziki ambao mpya sio nini, lakini singeli ambao unasifika sana ni hii bakola. Hata ukiona wasanii ambao wanaimbalaza au wasanii ambao wamebahatika kwenda yani nje ya mipaka ya nchi, wengi sana wakifika kule wanapiga bakola. Bongo anaimbalaza mziki ni lazima, lakini akifika tu mbele kwa wazungu, mzungu anataka sikie kinanda, sikie global, sikie vile vitu. Kwa hiyo katika kumaintain vile vitu kwa nimejitahidi sana kwamba sawa napiga bakora, sawa napiga kinanda na globo. Uje bakora ishaka kwa mbele, we msela, we nani, lakini nataka bakora ni nitengeneze ni mwenyewe. Nilipambana sana nitoka kitambo kwamba bakora lakini usikia nyimbo mtafutaji. Ndio. Bakora lakini nyimbo ni chini, bakora lakini nyimbo fulani hapo ndani ina mada na ujumbe pia. Huyo ndio PK Mr. Kong. Katika watu ambao wamefanya muziki wa bakora ukubalike. Safi. PK. PK yumo. Ni yumo vibaya mimi. Na hatari. Mpemba lana namkubali sana. Mimi ni kati ya wale wasanii ambao wa mwanzoni kabisa kuimba bakora. Wasanii wa mwanzoni kabisa kuimba bakora. Yeah. Bwana safi. Bwana PK tuko naye hapa Kibati cha Uruguay, tuko live hapa Channel 10 Plus. Na Umarekani mwingi. Na Umarekani mwingi, lakini pia tukisikiliza vema kabisa kupitia Magic. Kwani ngoja tunajivunia nini Umarekani mwingi? Umarekani mwingi hiyo kwa mimi yani si unajua. Mimi ni Mtanzania, kila mtu anajua. Lakini na lifestyle ya watu ambao wanaishi maharibi Marekani. Yani lifestyle yangu yani ina mazi hiyo, kwa sababu unajua wabongo wengi tunajua kabisa wabongo jinsi wanavyoishi kwamba wewe ni kidevu, mimi ni kaji, wewe ni mwanangu. Sawa sawa. Lakini mwanangu utakupo hapa, mimi na yeye tupo sasa hivi ni mwanangu. Lakini ukiondoka ujue mimi hapo ujue umeona kidevu. Umarekani mwingi kwa mimi inamaanisha kwamba mimi naishi katika, siishi katika njia hiyo. Mimi yani naishi niwezavyo, siishi mtakavyo. Yani naishi lifestyle yangu mimi. Kinyamwezi. Maana pia nimetumia ule Umarekani mwingi. Umarekani mwingi. Yani maana kwa Umarekani mwingi hauna usnichi. Wewe umeona kaji kwa wewe. Umeona Umarekani mwingi. Ngoja sasa kaka, ngoja. Umarekani ni mikao babu. Sasa sikuje. Kuishi mtakavyo. Bwana safi PK. Moja kwa moja albamu tunaiona. Yeah. Albamu imejaa vitu vizito. Yani ni project kwanza ya muda mrefu, no? Cheese again. Yeah. Cheese again. Ni project kwanza ya muda mrefu sana. Kuna baadhi ya nyimbo mule zilikuwa tayari zishakuwa famous
kabla sija release. Kwa mfano kama kuna nyimbo kama ile mfano bibi, ndio unaweza ukasikiliza bibi ukaona kabisa ni tangu sija release, yani tangu na tangu ni muda tu kwamba nilikuwa nakuja hapa nikigusa kipande cha bibi na naimba kidogo kidogo tu, lakini nyimbo tayari kwa ishaenda na unakuta ile ni miaka mitatu miwili nyuma kwamba ni hivyo. Kwanza ni project ya muda mrefu na nimeamua kutengeneza kitu cha tofauti. Chizi again kuna nyimbo 12. Katika nyimbo 12, nyimbo 6 ni bakola, nyimbo 6 ni laza, na pia nina kolabo 7 na nyimbo ambazo nimeimba mwenyewe ni 5. Yaani nimejitahidi sana kuchanganya muziki, ndio maana nakwambia ni project ya muda mrefu sana. Kwanza hongera sana kwa ubunifu. Nashukuru. Kwa sababu kuna watu waliona, walianza kuiona teaser hiyo ambao wanaiangalia hapo Channel 10 Plus. Unajua iliwatisha akasema bwana Pike anakuja na movie gani huyu, unajua sasa kamshaingia huko ndio. Sasa hapo ni vyema sasa Pike kwanza akatuambia albamu yake ina nyimbo ngapi na akatutajia majina ya nyimbo. La kwanza amesema nyimbo ni 12. 12. Sawa? Amesema 6 bakora, 6 bakora, 6 laza. Laza kabisa. 7 ni kolabo. 5 nimeimba mwenyewe. Okay. Track namba 1 inaitwa Uchizi na imebeba jina la album Chizi Again. Uchizi nimeshirikiana na Moni Central Zone Majengo Sokoni. Track namba 1. Track namba 2 inaitwa Bibi, nimeimba mimi mwenyewe. Track namba 3 inaitwa Jirani, nipo na Elisha Mr. Designer. Track namba 4 inaitwa Hayupo, nipo na MC Msomali. Track namba 5 inaitwa Tunachezaje, nipo na Seneta Kiraka. Nyimbo namba 6 inaitwa Mafuta. Nyimbo namba 7 inaitwa Nampenda, nipo na Buda Zone. Nyimbo namba 8 inaitwa Original, ndo nilikuwa nimeingia hapa na beat ya Original. Hiyo ni namba 8. Namba 9 inaitwa Idea, nipo na Samasi Babiloni. Namba 10 inaitwa Napita. 11 inaitwa Haujui. Na 12 inaitwa Terminator, nipo na Jeusi MC. Hiyo ni bala. Bwana mimi nimeshaja ngoma namba 5 hapa. Nimeanza na track ya kwanza ni Uchizi. Track namba 3 ni Jirani. Track namba 4 Hayupo. Track namba 5 Unachezaje. Track namba 6 mwana mtu endelee. 6 inaitwa Mafuta. Mafuta. 7 Nampenda. 7 Nampenda. Namba 8 Original. Go. Bwana si mchezo. 9 Idea. 10 Napita. 11 Haujui. 12 Terminator, nipo na Jeusi MC. Wewe hiyo Terminator mwanangu, usidi umempa hiyo Terminator au? Zote sida, sida. Sasa sida anapiga ngapi hapo? Sana maduniani. Basi mimi naanza kusikiza. Haina haja sasa. Haina haja kuongea sana. Mimi naona cha kufanya. Tupate burudani bwana. Sisi tunachokifanya. Tupate burudani. Pike Mr. Konk anatambulisha EP yake. Sawa. Album yake kubwa. Ile zoezi la sida. Ngoma 12. 6 bakora, 6 ladha. Tumwachie sida zoezi lake. Kama mic hapo. Ngoja tumalizane naye. PK, wewe ukimaliza show mlango ule, wewe waambie kabisa wa Tanzania. Unapatikana vipi? Tumalize kabisa. Malizana nao kabisa baby. Kwani umeoa? Eh bwana ndakosa na muona hapa. Kidevu tunarudia tena. Kidevu tunarudia tena. Unarudia tena. Umeoa? PK. Ndoa ipo. Ndoa? Ndoa ipo. PK sister. Ndoa? Tumeuliza PK ndoa. PK kwa kututafuta private. Kidevu naomba ushia. Kidevu ishi hapo hapo. Hajaoa basi. Wanakupataje kwenye mitandao ya kijamii nini ma Instagram? Kingine cha muhimu nilichosahau kusema kwamba albamu yangu inapatikana katika digital platform zote. Boomplay, andika PK Mr. Konki. Ingia Audio Mike, search PK Mr. Konki. Ingia Spotify, andika PK Mr. Konki. Apple Music, PK Mr. Konki. Deezer, Shazam na yani kwingineko kote. Nyimbo yangu na hata kama wewe labda una bando lako unaweza kufika tu Instagram pale kwenda katika audio song kuanza kusearch ukapata moja moja vile vile pia bila bwana download ngoma hizo haraka haraka mwanangu kutoka kwa PK Mr. Konki faster haraka hiyo sekadati nikija na social media zangu Instagram PK underscore Mr. underscore Konki, Facebook PK Mr. Konki, Thread PK Mr. Konki, TikTok PK Mr. Konki na kwingineko kote napatikana. Watu watakusumbua leo wanataka kukusumbua. PK, mimi nyimbo yako naipataje? Watu wanatumia message bana wao namba Mr. Konki sio. Eh bana vipi bana tuna shot. PK, wewe sikia wewe PK, wewe usheni ipo hapo. Sawa. Jamani hii namba kwa jaba ya kazi. Namsemea PK Mr. Konki.
Yaani namba yangu ni haipo sana yani public inakuwa sana bani private. Lakini pia hajaoa. Yes, hajaoa. Bwana safi. Sasa nataka namba yangu pia unaweza kwenda ta Instagram pale chini ukifika chini ukinifollow ndio inafunguka pale chini tab na maelezo. Yaani inamaanisha kwamba usipofollow maana yake namba ya PK huipati. Follow kwanza pale. Ukifollow utaona maelezo yanafunguka kwamba ni msanii wa Singeli Tanzania ni best performer chini unaona namba simu. Lakini mpaka uwe tayari katika idadi ya following. Ngao vipi? Yeah. Eh bwana PK ameeleweka. Bas kama kapata mua ndugu. Eh bwana tunatambulisha album. EP kutoka Mr. Kong Kimaster. Sina mtu tayari tupate burudani. G. Where? Ah, the original seal. Jirani,
Kila kuna, lakini bado unamchumba siamuna.
Nimemsaka kila kona, lakini bado mama watoto sijamuona. Mashoga na majirani ukiuliza mtaani wanasema jamuona. Mashoga na majirani ukiuliza mtaani wanasema jamuona. Na ndo maana namtafuta mke wangu hapa yupo. Mwende kidoti usoni hapa yupo. Au sombea kivade hapa yupo. Una saka paga mwisha masira hapa yupo. We jamani namtafuta mke wangu hapa yupo. Mwende kidoti usoni hapa yupo. Siyo mpea kivadira Aba yuko. Una saa kapaga wisha masira Aba yuko. We machisi buti hapa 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 yuko. Hapa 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 hapa. Sikia Koda nipende nani hapa duniani kina napopenda mimi naishi ya gizani kaju pemba. Koda nipende nani hapa duniani kina napopenda mimi wenye TV wamekona leo kwa kideo. Huyo ndio PK Mr. Konke. Yeah, yeah, yeah. Umarekani Mr. Konke, Umarekani mwingi. Umarekani mwingi sana. Katika zile track 12 ambazo ni albamu ambayo imetambulishwa. Yeah. Zimegongwa kama track kadhaa hivi, lakini pia nikianza kwa haraka, tumepata track namba 8 ndio iliyoanza, inaitwa Original. Sawa eh? Lakini pia tukapata track namba 3 inaitwa Jirani. Yeah. Tukapata track namba 2 inaitwa Bibi. Jamani Bibi Bibi. Track namba 7 nampenda. Ndiyo. Lakini track namba 4 hayupo. Yeah. Sasa zilizosalia. Kama hujazisikia vizuri, digital platform nenda kule. Nenda kwenye unaandikaje? Unaandikaje? PK Mr. Konki Cheese again. Waambie unaandikaje wakasisikilize zingine. PK Mr. Konki Cheese again everywhere, everywhere kokote uendapo andika PK Mr. Konki Cheese again. Bwana wanangu. Cheese again. Wanangu kama mnatutazama vizuri Channel 10 Plus, mnatusikiliza Magic FM vizuri na wanangu wote hapa ndani ya studio. Makofi mengi sana kwa PK Mr. Konki kwa utunzi mzuri. Uko lipo kama uko nyumbani uko amepiga makofi mengi. Wewe utuzu mzuri sana unajua eh? Ngoma kali. Yeah. Ngoma zina ujumbe unajua, watu wanapata ladha, watu wanapata makora, lakini kuna ujumbe ndani yake. Yeah. Hiyo ndo Cheese Again album. Tari sana. Eh bana, maneno ya mwisho kwa mashabiki zako. Maneno ya mwisho nipende kusema kwamba nawapenda sana mashabiki zangu na wakubali sana, wao ndo wameonesha nguvu zao tangu naanza, tangu nilipotoka mpaka hapa nilipo. Yeah. Bila wao siwezi kufanya na pia nafanya kwa sababu wao wapo. Kama ningekuwa sina mashabiki au sina mashabiki kabisa au hawapo kabisa, yeah, singefanya hivi. Ila nafanya kwa sababu mashabiki wapo, wanansupport, wananishika mkono. Leo. Na kuna muda nakuwa nakosea, wananielekeza. Ujue mpaka shabiki anajua vitu vingi vya msanii mpaka vingine ambavyo msanii pia ajui. Ajui. Yeah. Shabiki anaweza akajua kabisa kama wewe kidevu ujue ukitangaza style fulani unakuwa mkali, au ukitangaza style fulani unazingua. Shabiki hiyo anajua. Anajua hiyo. Yeah, kwa hiyo mimi ningependa sana mashabiki zangu waendelee kunisupport, wa support muziki kama hivyo unavyoona, yani tunapata mashavadi nchi za nje. Yes. Media kubwa zinakuja Bongo. Kabisa. Zinakuja, hizo ni platform kwa ajili ya muziki wetu, kwa ajili ya nchi yetu, uchumi wetu na ulisi kwa ajili tutakuwa wachio wa fadhila. Yeah. Bila kutoa neno moja. Yeah. Kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, Mr. Konki. Yeah. Karibu. Mimi kama mimi cha kwanza ni ipongeze serikali ya awamu ya sita. Hey, ya mama yetu Samia Suluhu Hassan. Ni ametoa kipaumbele sana katika anga za michezo na burudani. Ameshika sana mikono wasanii, waigizaji na wachezaji. Unaona? Lakini ningependa sana ni kwamba goli la mama sijui nini na mama, afu ingekuja na ile KO ya mama, ukipiga KO kwenye show mama. Bwana, hayo ni maneno machache sana mazuri. Yeah. Kwa PK Mr. Konki anasema kwamba kwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yuko kwenye michezo lakini pia kwenye sanaa. Yeah. Kuna goli la mama, kwa hiyo angependekeza, angeomba. Yeah. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, PK Mr. Konki anaomba KO kwa yote atakayefanya show vizuri kwenye tasnia ya muziki wa singeli. KO kwa ajili ya mama. Kuna mkono wa mama. Yaani anapoteza nkaimba hadi nkalia nkaburuzika. Yaani kwamba KO, yaani kwamba jamaa si ninajijua kwamba linapiga KO. KO nakwambia. Eh, anajijua. Sitakuwa
hapa zinaenda kwake kwa PK. Eh, anajijua PK bwana akiwa stejini, umarekani ni mwingi, unyama ni mwingi, mashairi kichwani daftari na anajua aongee vipi na freestyle kwa sababu mimi niko fit. Nataka ni freestyle kwa. Hebu twende kidogo twende. Nataka ni freestyle kupitia double kick. Twende. Sasa katika hii muziki niko fit kali kiti PK Mr. Konki wewe sikali kiti. Bwana safi sana so PK, shukrani za dhati ziende kwako. Na sisi bwana tupo kwa ajili yenu kibachi cha Uruguay. Kwa hiyo unapokuwa na jambo lako lingine na hapa ni kwako, na tunahitaji tuone hata video tatu basi kwenye albamu ya mwezi. So video tatu? Zote? Nyimbo 12 video tatu hasa hiyo nyimbo zangu sinakuwa nimezipeleka damu. Kwa hiyo kila nyimbo video hapo. Sawa. Umesikia kidevu eh? Bwana safi. Ni raha ilioje, ni raha ilioje. Kila nyimbo ina video unaenda kuangalia baadaye. Acha msiana. Eh, maandalizi. Sema zote. Eh? Mbona mimi nimeharibu? Sema baadhi ya nyimbo zimo zinazo. Basi mimi natoa ofa mimi. Kidevu unatoa ofa ngapi? Tatu. Ili ziishe unatoa ofa ngapi? Mimi. Angalau mimi hizo 10 zote zishtui wewe ndio wafanya hata 10 shamba. Alhamdulillah, yeye Mwenyezi Mungu kidevu kasema analipia ila video 10 na mimi hapa kila mtu kasikia, mashahidi wapo. Kwa hiyo mimi nimependeza swala na hili. Meneja Chacha, naomba unisimamie. Yaani naomba unisimamie video 10. Kaongea utani tu wenzangu. Kidevu mtu wa maana kabisa. Yaani video 10 sio mchezo. Ah, kidevu mtu wa maana kabisa. Wewe unafikika kuwahi kabla hujameza mate. Bwana asante. Eh, bwana wasanii ambao mpaka sasa hivi mnatufuatilia kibati cha Uruguay. Muhimu sana. Mnaachaje kutupigia simu sasa kwa sababu kama unavyoona pia kuanzia muda huu Ijumaa na Jumamosi ijayo pia ili mpate nafasi sawa za kuja hapa mjengoni. Si unajua tena kama una kipaji chako kama ulivyomuona kabisa hapa, si ndio? Tunaye star hapa PK. PK Mr. Konki lakini pia Marekani. Si ametoka hapa. Sasa ili ufikie kama wao, hebu unje utambulishe kopo lako. Sio? Kazi zako ni muhimu sana. Muhimu sana. PK. Maneno machache kwa sababu wewe ni mkongwe. Wewe ni star. Kwa niaba ya wasanii wachanga ambao wanawafuata, ambao wanaiga nyayo zenu, nini wafanye wafike pale? Yaani cha kwanza katika ushauri, kwani inspiration, yaani mimi ningependa kuasisi sana vijana ambao wanaianza singeli kwa sasa, kwa sababu singeli inasemekana ndo mziki ambao una wasanii wengi ni singeli. Unajua mtu mwingine anasema sasa huwa naimba singeli, mimi singeli singeli. Hapana, kila mtu ana kipaji chake. Hakikisha kwanza kabla hujafanya una kipaji. Sawa. Yaani maproducer wengi wa singeli hawezi kuambia kama hujui kuimba endapo shampa ile yake mkononi. Kweli. Yeye kwa maana yani anakufanyia kazi tabola liende. Cha kwanza hakikisha kwamba kama kipaji kipo, focus na kazi, ubunifu. Yaani wakati unaanza mziki usifosi tu eti mimi nataka niimbe na msanii fulani na mimi nitakuwa nimepata fulani. Hapana. Hakikisha kwanza wewe kitu ambacho unachokitaka kwanza kipo ndani yako. Sahi. Una kipaji, una ubunifu. Yaani msanii mkubwa mwenyewe atakufuata tu baada ya nyimbo ukiosha hiti ubunifu wako kuonekana na tofauti. Wengi wanafuata, yani ipo hivyo. Yaani focus na unachokifanya, amini unachokifanya, amini wewe ni bora. Hakikisha kwanza kipaji kipo. Wasanii wengi hujua wapata maneno ya maskani. Mimi nishalewa sasa ne. Nishatoa moshi kichwani, unaanza kuniambia ngoja plaza nisikie unavyoimba, sasa mimi nitakwambia nini? Sima salama askari. Wewe unajua msanii ndio. Vijana wengi wanakuwa wanaanza muziki tu kwa sababu ya ushawishi kwamba ni kusupportiwa bwana. Ah, wewe noma katika vijiwe. Hapana, hakikisha kwanza kipaji unacho. Okay, sawa. Kipindi ambacho tunamuuliza swali la mwisho PK Mr. Konki, naomba utuambie katika ngoma mazo 12 track iliyokamilika Mr. Konki, tukimsindikiza tumsikize na ngoma gani ya kwake? Ya kwake katika hiyo album. Namba hii hapa 0743. Tena usipigi, tuma message. Nani anapigia? 0743 222 223. Nataka utuambie tu baada ya Mr. Konki kumaliza naye hapa katika zile track zake 12, tumwage na ngoma gani au unataka kusikia ngoma gani huko ulipo? Tuma message sasa hivi. Mimi nimetaka kusikia Roma na Jeusi, lakini sasa unajua muziki ya kibabe, sio kapiga hapo kwenye kipindi. Ni babe hiyo. Nakuhakikishia blaza. Iko fresh eh? Nakuhakikishia ni albamu yangu haiko na propaganda yoyote kwa sote. Sije basi mimi naomba ndio. Subiri. Niombe langu jamani. Subiri, simu imepigwa hapa. Eh, bwana blaza, mambo? Habari? Eh, mambo vipi? Safi, unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi? Naitwa Jackson Silvester kutoka Tetu Dar es Salaam hapa. Nimefurahi ngoma mmoja nzuri sana ile ya BBC Day, sijui yani hiyo sijaielewa vizuri, hebu irudie kwanza. Bwana safi. Bwana hongera sana ndugu yangu. Kwa hiyo wewe katika zile track 12 lakini chache ambazo zimepigwa hapa za PK Mr. Konki unataka ngoma ya bibi. Asante sana, unyama sana. Bwana kuna nyingine inaingia dakika 0 tu.
Bwana mambo vipi? Safi, unaongea na msikilivu hapa. Kaju Mpemba tuko hapa, Mr. Care, Mr. PK, Mr. Konki Master. E bwana, kibali cha Uruguay tunaunguruma hapa mwanangu. Lako jina, unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi? Naitwa Ebedi, natokea mkoa wa Kisarawe. Wilaya Kisarawe. Huko wilaya ya Kisarawe, mkoa wa Pwani. E bwana, track umezisikia vizuri za PK Mr. Konki. Acha katisha hapo sana. Eh? Namuona Kaju Mpemba anaruka mabomba sana ya hatari sana. Hebu tuambie kwa karaka track gani ambaye kidogo imekuvutia katika upande wa PK Mr. Konki. Ngoma zake 12 track za kutosha kabisa hizo. Ngoma zake zote kali, mnyama anatisha sana. Hao vipi? Eh bwana, safi sana. Kuna mwingine tena wa mwisho hapa. Bwana brother, mambo vipi? Sawa ka, vipi? Kidevu cha kuku ndo jina langu. Unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi? Naitwa Chris, napiga simu kutoka Ubungo. Hao Ubungo. Bwana, ngoma ipi ambayo kidogo katika track zile ngoma 12 za PK Mr. Konki? Ngoma zote za huwa jaje na mkubali sana. Satari sana. Salute. Salute. E bwana, safi sana. Wa mwisho huyu hapa. E bwana brother, mambo vipi? Habari? Habari? Salamu kabisa bwana. Kibati cha Uruguay hewani. Unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi? Bwana, unaongea na Ramadhani Farani kutoka Kongo Mzinga. Wapi? Kongo Mzinga. Kongo Mzinga. Yes. Track moja tu mwanangu kutoka kwa PK Mr. Konki. Mwanangu, track yako nimeipenda PK Mr. Konki kwanza na kuongea sana. Mwanangu, iko bana nikupia bali kishenza. Ngoma gani? Habibi. E wala si mchezo. Nyingine ya mwisho hapo. E bana, mambo vipi kaka? Habari? E bana, simu nyingi sana. Yeah, so kwa hiyo sasa umesikia ni jinsi gani kwamba PK utunzi wako ni mzuri. Yeah. Watu wamekubali nyimbo ya bibi. Na wadau jamani wanaendelea kupiga simu hapa. Nyimbo ya bibi imewakuna sana. Sasa hii nyimbo ya bibi. Bibi. Yeah. Sasa inabidi sasa side totali. Inabidi kidogo PK Mr. Konk. Hapo ananishauri kitu sasa hivi ngija na babu nyingine ije na nyimbo inaitwa babu. Sawa, maneno machache. Yeah. Kwa kibati cha Uruguay na double kick. Na double kick pia. Yeah. Unajua kwanza double kick inaweza nikaongea nisiongee, lakini vingi nishaivishajielezea. Kumbuka nilitaka nife. Ba double kick. Nakumbuka, double kick ilinifanya nikawa hai. Nikaona mimi ni kidali. Na ukapiga show moja kali. Nikaona kama sasa stage inanibana. Nikapiga zile serenge, nikataka niruke na kule kwa mashabiki. Unajua nikagawa box zima. Kaju. Double kick hatari. Sasa hivi kabla sijapanda kwenye show kwanza, chupa hiki. Kifungua. Kama nilikuwa hatari, ilikuwa hatari hiyo. Alafu kuna zingine ulikunywa, zingine ulitupa tu, unachupa tu. I say double kick wanasema portable split. Yeah, can spirit safi. Yeah, nimependa. Nimependa na pia nimependa support ya Magic FM, kibati cha Uruguay, Channel 10 kwa ujumla na timu yote nzima ambao wana organize kitu. Ndio. Support kubwa katika muziki wa singeli. Yaani kipindi cha singeli tunasikiza redioni, tunakuona kwenye TV. Ndio. Wakati huo huo. Na unakuta unajua kama media nyingine kama ingepo sisemi kwa ubaya, kuna baadhi ya media yani media zingine. Ndio. Media tu msanii wa singeli kuna baadhi ya media msanii wa singeli huwezi kusikilizwa wala yani labda uwe mainstream. Yeah. Wasanii ambao wakubwa ambao wapo mainstream kabisa, unajua msanii wa singeli kama underground, maana nimekuja hapa nimeona wengine ni madogo janja kabisa hawajulikani. Yeah. Anakuja anapush kazi yake, support kubwa, anaonekana kwenye TV, redioni, anazidi kupush kazi yake, ni kuna baadhi ya media msanii wa singeli asikilizwi chochote. Usikilizwe chochote. Hata wana mimi naimba singeli na nini poa blaza noma poa basi maisha. Lakini kama hapa msanii mdogo anakuja na uwezo kupush kazi yake, akaelezea anapatikana vipi katika mitandao ya kijamii, hiki ni kitu kikubwa. Sasa kwa ningependa hii kitu iendelee yani, na kama kuna vitu vya kuboresha pia vile vinaboreshwa zaidi. Unajua kuna watu wengine hawana muda wa kusikiliza redio,
ila wanaangalia TV. Sasa watu hawana muda kuangalia TV. Ndio. Ila wana radio, lakini hao wote pia wapo mtaani. Kama mngekuwa mngeweza kuorganize na kitu ambacho kinaweza kuwafuata raia mtaani, ndio, hii pia ingekuwa hatari. Asante sana. Sasa kipindi ambacho sasa tunamwaga PK Mr. Konk, kipindi ambacho anaondoka taratibu, lakini pia wadau na wasikilizaji na watazamaji katika zile taku 12 ambazo pia wamesikia chache hapa, wao wamependekeza kwamba tuage na ngoma ya bibi. Lakini kipindi hicho tunaomba uwakumbushe kabisa ngoma zote 12 majina yake. Chizi Again music album ina nyimbo 12. Nyimbo 6 ni Laza, nyimbo 6 ni Bakola, nyimbo 7 ni Kolabo, nyimbo 5 nimeimba mimi mwenyewe. Track namba 1 nimeshirikiana na Moni Central Zone, Majengo Sokoni. Namba 2 bibi nimeimba mimi mwenyewe. Namba 3 Jirani nimeimba na Elisha Mr. Designer. Namba 4 hayupo, nipo na MC Msomali Vitamini. Namba 5 inaitwa Tunachezaje, nipo na Seneta. Namba 6 inaitwa Mafuta, nimeimba mimi mwenyewe. Namba 7 inaitwa Nampenda, nipo na Boda Zone. Namba 8 Original. Namba 9 Idea, nipo na Samasi. Namba 10 Napita, nimeimba mimi mwenyewe. 11 Haujui, nimeimba mimi mwenyewe. 12 Terminator, nipo na Jeusi MC. Hizo tu. Haya bwana, watu na kazi zao mzee. Haya shida. Sasa sisi tuko pamoja, sisi mtoto tani. Tuondoshie Mr. Konk PK Master. Master wakati tunamleta sasa kijiji. Wakati anafuata ndokosa fantan. Kijana mtukutu. Au nikupe moja kabla sijaondoka. Mpe yeye lakini. Mchumba kapiga simu anataka 10,000. Kapiga simu anataka 10,000. Kapiga tena kauliza mbona situmi? Hajajua kama PK Muuni, nikamwambia fumba macho alafu hesabu mpaka 10 twende. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.